Mwanamuziki wa nyimbo za injili tokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Rose Muhando, utafahamu kwamba ni mzazi wa watoto watatu na ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba mwaka huu 2022 anamtafuta mume ambaye wataweza kukua pamoja, na ameweza kupeana yale matarajio anayatarajia kwa ule mwanaume. Ameweza kusema kicho kwanza akuwe mzungu na pia akuwe na ela. Tutafahamu kwamba sio mwanamke wa kwanza kuweza kujitokeza na kuweza kutaja mwanaume ambaye anataka wawe pamoja. Tumeweza kumuona Justina Siokao tokea hapa nchini Kenya akiweza kusema kwamba pia yeye anamtafuta bwana na yule bwana aweze kukua na ela pia. Na tuliweza kuona kwamba Rose Muhando alikuwa na aya ya kusema, aliweza kusema hivi: ombi langu mwaka huu nataka nipate mume mzungu na mwenye ela. Kwa hivyo ni wazi kwamba afichi chochote huyu mwanamuziki tokea pale Tanzania, anamtaka mzungu na mwisho wa siku yule mzungu akuwe na ela. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kuanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.